Mwanamume mmoja wa umri wa miaka 27 ameuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi wa kulinda misitu huko Kakamega katika eneo bunge la Shinyalu. Kevin Litsalia anadaiwa kutolewa nyumbani mwake na maafisa hao wa kulinda misitu wanaowasaka mara kwa mara wanaoiba kuni katika msitu wa Kakamega. Anadaiwa kupigwa risasi na kufariki papo hapo kabla ya maiti yake kuondolewa na polisi. Naibu wa chifu eneo hilo Julius Mwakaya na OCPD wa Shinyalu Robert Makau wamekashifu kisa hicho, wakiahidi wenyeji kuwa hatua itachukuliwa, kwani hicho ni kisa cha pili kutokea kwa muda wa wiki moja katika sehemu hiyo. Hawa askari wamekuja pale, wakaingia, wanaingia kwa boma hata bila mimi kujua. Wanaingia na kuanza kuchukua, wanatafuta makaa hata bila mimi kunijulisha wanakuja hii area. Hata hapa bila waliingia hii area Shamiroli, hawakuwa wamenibrief kwamba wanakuja hivi. Mimi nimesikia tu milio ya risasi asubuhi, na mika kama niko kwa kazi ya serikali pia panigine. Tumepata hiyo ripoti yote na tumehusunika sana. Hiyo maneno yote kulingana pile imetokea, mahali ilianzia tumepata hiyo ripoti. Sasa hii uchunguzi unaendelea, na kulingana na sheria tutakuata pile mambo pile yanatakikana kufuatwa. Sheria mpaka itafuata mkondo. Au majina yote wale watu walikuwa kwa hiyo kisanga tuko naye, na kulingana na hiyo maneno kesi sasa iko kwa mikononi ya watu wa CID, statements zinaendelea kuandikwa.